Madam Governor, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Baadhi kama vile umesikia, polisi tayari wameomba msamaha gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza masaa machache tu baada ya kuweza kushikwa. Kama vile unaona hapo kwa screen, Meru Police Issues Apology say gavana Kawira Mwangaza's arrest was a case of mistaken identity. Kwa hivyo tayari wameweza kumuomba msamaha gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Kupitia ukurasa rasmi wake wa kijamii wa Facebook na Twitter, Kawira Mwangaza pia ameshare video ambayo inaonesha polisi akiomba msamaha na akaikaption akisema kwamba mistaken identity, police asema surely. Huyo ni ujumbe ambao Kawira Mwangaza ameshare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook na Twitter baada ya polisi kuweza kumomba msamaha. Tutazidi kufahamisha zaidi.